Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Nuru Okanga. Natoka kule chini sana Kakamega County. Pale Matungu Korera Ward acting MCA. Jumamosi tutakuwa tunazika msichana wetu ambaye alikufa wa citizen. Sisi Waluya tunafanya vitu zinakuwa acting. Ule msichana mwenye alikufa anatoka kuhudi yangu. Pole kwa Dida. Jina. Pole kwa Dida. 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 Sasa. Tunaenda. Kwa unauliza aja. Unauliza marehemu eti aja ole. Na muda amekuwa. Tuwani uwe. Enda uwe hiyo marehemu. Kama kwani kuna wanga maiku nyingi. Pole ya. Mr. Speaker. Ukieno sebe pole za. Pole za watu wa Jakaranda naeza kuzituma kupitia social media. On Saturday nitakuwa kule kwa sababu ile ni wodi yango Korera Ward na viongozi na tabaka mbalimbali watakuwa naamini hata hapo Ruto atakuwa Saturday. Ndio tunashare platform moja na Ruto on Saturday. Lazima niongee atakuwa Ruto atakuwa. Believe me. Acha kunipoint speaker. Acha nimalize mambo yangu. Speaker, nataka niingie kwa mada. Nataka niingie kwa mada hii imekuwa ya mwisho. Yarigadi Gachagua kushika Itumbi mashati state house. Mr. Speaker, mimi nataka niambie hivi watu wa Mount Kenya. Hii mchezo Ruto anacheza Mount Kenya ni kubwa sana yenye watu wa Mount Kenya hawezi ona saa hii. Hii mchezo ni ile mchezo Uhuru alicheza na Ruto 2027 kupata Simba's vote. When you mesikia, I don't care. Mr. Speaker, ukiangalia Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto, hii ndio biashara walichezea Raila Odinga. Na Uhuru akasema, yangu kumi, yako kumi. Ruto akaingia. Saa hii wamekaa chini wakaona wa Kenya ni wajinga. Ruto aweke watu Mount Kenya, ameweka Kindiki, Kinyipi. Ndio huyo tena Itumbi aka hapo. Gachagua ndio huyo hapo. Yaani Mount Kenya Ruto amehakikisha iko katikati. Kimani Chungwa pia aka hapo. So ile kitu Ruto anafanya saa hii. Ile kitu Ruto anafanya saa hii ni kuhakikisha wa Kenya awa focus na zile vitu aliahidi wa Kenya. Wa focus na Mount Kenya. In the first round, Mount Kenya imekuwa na mgawanyiko. Tangu Kenya ipate independent, hatujaiona. Hatujaiona Mount Kenya wamegawanyika. Na hii ni biashara ya William Samoei Ruto. Anataka wa Kenya wasiangalie zile vitu Ruto alisema ati akiingia state house utakuwa unapiga simu free. Wewe unaenda tu kwa duka unachukua simu, unaweka namba ya mama yako ushago, unapiga. Wewe unakuja tu hapa Nairobi, unaingia ameweka wifi. Unaweka password, unaanza kutumia. Hizo vitu Ruto hajafanya. So hii vita ambayo ameweka Mount Kenya, ni vita ya kupumbaza watu, raia. Na ni vita ya kupumbaza pia watu wa Mount Kenya. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Kuna wanaume hiyo Mount Kenya ambaye wanaweza kufanya kazi mzuri. Juzi nimekuwa hapa nikaongea yule former senator Paul Njoroge. Paul Njoroge, ukitaka kujua Paul Njoroge ni nani, uliza Paul Kadigal. Paul Njoroge alikuwa apiga risasi Paul Kadigal. Polika bigati. Anajua Njoroge mzuri. Mwema ni amekua kama na hapa upande wa Azimio. So mimi nasema hivi Mr. Speaker, kwa mada Mount Kenya, na Kenya mzima inisikie. Kenya mzima inisikie. Ruto ni mujanja. Na Ruto ako very wise. Hata hii biashara Raila Odinga kwenda AU, Ruto anacheza na baba. Venye Uhuru alicheza na baba. Wanasema hapa kila wakati nikisema ati Uhuru alicheza na baba, wanasema ati mimi nadanganya. Mr. Speaker, for information, lazima hiyo ni sheria ya IBC. Mwenye ako chairman wa IBC, mwenye ako kura ikishahesabiwa, anachukua simu yake, anapigia president mwenye amekuwa kwa power kumwambia ya kwamba fulani ndiye ameshinda.
kuonyesha Chabukati alichukua simu akapigia Ruto Uhuru Kenyatta akamwambia Ruto ndiye ameshinda. Uhuru akamwambia continue. Inakuwa hivyo. Mwanzo kwa Mr. Speaker. Na hiyo I just need it's a question. Mimi sitasoma. Hiyo ni shauri yako the speaker with direct. Okay. Tafadhali tunahitaji bwana Nuru aeleze kwa bayana na uwazi na undani ni chini ya amri gani ama ni chini ya maktaba gani ama ni chini ya sheria gani ama ni wapi amepata yale ujumbe ambaye anaeleza wanabunge hapa, kwa sababu hii itakuwa kupotosha wanabunge ya kwamba Uhuru ama sijui nani anapiga simu wapi kuelezana bayana ya kwamba huyu tayari ashashinda. Je, hii ni ujumbe kutoka wapi? Sheria gani? Kitabu gani? Asante sana. Subiri, sijamaliza. Na kisha adhibitishe. Adhibitishe akitoa shuhuda inayondosha ya kwamba aliyekuwa chama alimpigia Uhuru simu. Nitafika mimi kama Nuru Okanga naongeanga na maloya wale wako international. Mimi ni mchanganuzi wa siasa na ninaongea na mtu huyu mwanasheria ambaye mkisi huyu anaitwa Nelson Omar. Nimekuuliza si goja ndio nakuja hapo kumuelekeza. Sasa Omar alikwambia goja nakuja hapo kumuelekeza kwa sababu yeye hajakabiliana na mambo ya sheria na mimi najua mambo ya sheria. Unauliza swali acha nikujibu. Acha nikujibu. Nitakupika. Si mara ya kwanza na si mara ya pili. Ukiingia katika sheria yetu ya Kenya, katiba yetu inatueleza waziwazi. Article gani? Umeniuliza swali. Umeniuliza swali. Ukiwa mwanafunzi mzuri na usikize. Umeuliza mwalimu swali na anakujibu. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, tusidanganyane hapa. Kwa katiba endelea kwa katiba. IBC mwenye yako. Hapo kwa katiba ya commission mwenye yako. Akishahesabu kura ameshajua ndio hii hapo kwa katiba. Bwana nani? Hapo kwa katiba ndio. Ndio hiyo hapo kwa katiba. Endelea. Kwa hiyo pe. Wewe ndio utatoka hapa. Ndio anachukua simu yake mwenyewe. Mr. Speaker, kufahamika yule president ambaye yako kwa power. Kufahamika yule president ambaye yako kwa power. Fungua hiyo kwamba mtu fulani ndiye ameshinda. Akijatoka kwa president, anapigia mwenye ameshinda kura. Anamwambia wewe ndio umeshinda. Anapigia competitor wake, anamwambia umeluzi. Umeluzi. Sawa sawa. So yule number 1 anaanza kujiprepare. Sam kuja na hiyo information na uchukue. Number 1 anaanza kujiprepare. Information. There is stupid question here. Mr. Speaker, I'm just rising on a point of information. The good man, Mr. Okanga, is bringing a dangerous allegation here without any substantiated evidence that the sitting president received the first information from the chairman of IBC before the election is announced. I was just imagining if the sitting president is also vying and that the opponent is beating him. Is the same phone being made? Mr. Speaker, for the avoidance of doubt, there is a something called
There's something which is being led by head of public service, the head of military, inspector general, and attorney general, the minister for interior. I think those five people, they are the one before election. Those are called, that's called transition committee. From one president to the other, Mr. Speaker. And if you win, you nominate two people in that committee for assistance of transition, Mr. Speaker. So, Mr. Okanga, the good man, Mr. Okanga, for insinuating that there is a call and there is a law that gives people or give the IBC chair, ask IBC chair to call the sitting president, is not true because he claimed that he kokwa katiba. So fortunately, I was carrying around the katiba and I wanted to know the exact article. But unfortunately, the good man is not sure of that article. And I'm also asking which law is it? Is it he claimed that Danson Omari, he has been walking around with Danson Obiari. So Danson Omari should come to this bunge to tell us where he has got that law and misleading our son, Mr. Okanga. So we are begging not to bring wrong information to this gentleman, and Danson Omari should apologize. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Mimi naomba Danson Omari ukuje ufundishe watu hapa mambo ya law. Wakae wakijua law ni nini. Usiwe na masomo mingi na ujui law. Lazima kuwa na masomo na ujue law inasema nini. Mr. Speaker, mimi huwezi nitoa hapo. IPC anakuanga na power. Babu amejitransfaia 77 million only. Na huyo ni mtu anaitwa Alai. You know Alai is a broker. Ah, you know Alai is a broker. Yeah. Alai na Babu Owino ni kama maji ya taa, maji ya mafuta ya taa na maji. Alai. Kuna watu wameiba pesa kwa hii government. A lot of money watu wamebeba. Juzi huyu governor wa Machakos, huyu mama alishikwa na 600 million anaenda kubangi nje. Bona hii Alai haku post. Wameshaona watu wa ODM wameona Babu Owino ako na future ya hii kandi. Na nyinyi ni nyinyi. Mimi naambia Alai. Mimi naambia Alai. Nikuwe kwa hii bunge. Ikuwe mara ya mwisho. Ikuwe mara ya mwisho. Kutaja jina ya Babu Owino kwa hiyo mdomo yako. Hamutamua wewe. Ukiripeat tena na kuone kwa hii bunge. Utajua mimi ni gunzu wa hii bunge. Mimi naongea kama mimi. Naambia Alai wewe ni MCA. Mimi sio MCA. Ukiongelea mambo ya Babu Owino
I'm going to deal with you one on one, according to me. According to me, Mr. Speaker, I'm passing a message to Ally. Respect Mheshimiwa Babu Owino. Number one, Babu Owino is not you are an agent. Number two, Babu Owino, you are not you are a client. Mr. Babu Owino, ako na degree zaidi ya saba. Wewe hata mafia yako ijafika Ruai. Mafia Babu Owino tumekunywa maji hii Jakarani. Mafia yako ya lei ijafika Ruai. Waja Raila aende AU tuone mwenye atawashika mkono mpite. 2027 mapurungeke wote wenye Raila alishika mkono wanaenda nyumbani. Wale walikuwa na dandia goti goti ya Raila Odinga wakina Alai, na kuna mwingine huyu comedian Jalango Alai nyumbani watukane kidogo kumbavu nyinyi.